Chavez tukulala majengo. Mkana ambani mtoto yangu. Alikuwa mkonjwa sana. Vitu tumeingia kwake. Mkuu na mwili yote. Sasa hii sasa ni alipona. Nyinyi mlifanya kazi mzuri kama nyinyi daktari. Mlifanya kazi kwa mzuri kwake. Sasa hii ameenda huko Sumie kwa mtoto wa Gabriel kufanya huko kazi. Amepona. Hakuna shida sasa.